Naam, Waswahili wanasema hauchi hauchi hucha, hatimaye ile siku tuliyokuwa tunaisubiria kwa hamu na gamu. Mechi ya marudiano dhidi ya Simba kutoka nchini Tanzania na Joyeng Galaxy kutoka nchini Botswana imewadia na inapigwa leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Chiko, hem niweke hiyo kitu. Bahati mbaya sina mic. Ni hivi ama zao ama zao? Ama zetu ama zao? Ama zao ama zetu? Ama zetu ama zao? Hiyo ndo maana it is not over. Yes. Ndio tunakwenda na hiyo mechi. Ebu Mwijaku tusaidie kidogo. Wewe imagine mtu ndoa inakushinda. Unaweza kuhamasisha vijana kwetu. Kama ndoa yako imekushinda watu 6-8 ndani ya nyumba inakushinda. Tulia wewe. Wewe tulia kabisa. Kaa kimya. Mzee baba, nimeuliza kuhusu slogan ya mechi ya leo. Okay, Mziwanda. Slogan ya mechi ya leo inasemaje? It's not over. Kazi iendelee. Vipi leo, tutarajie burudani ama tamasha la aina yoyote kuelekea katika mechi hii? Ni kama concert hivi. Kutakuwa kama concert. Okay, tutarajie uwepo wote wa wasanii, na kama watakuwepo ni kina nani? Bana Simba Blue, Tundaman, Mwasiti, Twanga Pepeta wataongoza burudani. Simba tam, asikwambie mtu bwana Simba tam. Eti Simba yetu inatupa garaha. Pesa tambeni tambeni ni Simba inakuwa. Haya wekundu wa mtogole wanangu tambeni tambeni ni Simba inakuwa. Simba tam fosi wanangu tambeni tambeni ni Simba inakuwa. Haya ndeza kali Simba.